Sasa watu wa Kirinyaga, mimi nauliza nyinyi, si mnajua tuko wengi hapa? Singirishi yuko hapa, si Waiguru wako hapa, si wabunge wote wako hapa? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, hawa wote ni viongozi wetu, sawa sawa? Na sisi tumesema tunaheshimu kila kiongozi, na wenye kuamua ni nyinyi. Si nyinyi ndio mtaamua? Sisi kama chama ya UDA, chama ya mahasla, tunaheshimu hasoli ya kila mtu, na tunasema sisi tutahakikisha ya kwamba tuko na free, fair, democratic, verifiable nomination, ili nyinyi wananchi mupate nafasi ya kuamua nani atapeperusha tikiti ya UDA, ya governor, ya senator, ya women rep, ya mjumbe, ya MCA. Nyinyi mko tayari kuamua? Mutashindwa kuamua hawa viongozi? Mko chonjo? Mutaamua? Mutaamua? Mimi nauliza nyinyi, kwa hawa viongozi, mmoja akipata, si huyo mwingine tutapanga na yeye hasoli ya kwenda mbele? Si namna hiyo? So mimi na, sitaki ati tupigane. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, hii chama ya mahasla hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki matusi, hatutaki kulimana. Tunataka tutembee pamoja na wananchi waamue. Ama namna gani? Mnataka vita? Mnataka fujo? Sisi ni watu wa amani. Hebu nione sisi ni watu wa amani. Amani, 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 amani.